GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, sasa how to kusubscribe. Hilo ndo neno letu ambalo mda mwingi sana huwa tunalitumia. Leo kuna mchezo mkubwa sana wa ligi kuu Tanzania bara ambapo timu ya Young Africa itawakaribisha timu ya Azam FC. Mimi nakukumbusha tu kama haujabonyeza alama ya kengele wakati wako ni huu. Embo subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa haraka zaidi ili mradi uweze kupata kutazama huu mchezo. Unaipata historia ya timu ya Yanga na Azam, mechi yao ya mwisho walivyokutana, ni nani aliweza kushinda. Unafahamu pia Yanga waliweza kumgaragaza vizuri tu mzee wa Azam. Sasa leo hii mzee wa Azam anakutana tena na wazee wa Yanga. Unadhani ni kitu gani ambacho kitatokea katika mchezo huu? Na ukiangalia jana timu ya Simba iliweza kujitengenezea nafasi nzuri zaidi na kukaa kileleni katika ligi kuu kule ligi kuu Tanzania bara. Mchezo huu Yanga utaweza kuikaribisha au kuifanya Simba kuwa kileleni au Yanga wao kurudi tena kukaa kileleni? Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele wakati wako ni huu. Embo subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi notification zetu ziweze kukufikia kwa haraka na uweze kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea haswa katika masuala ya kimichezo. Mchezo ambao utachezeka majira ya saa 2 dakika 15 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Kokote pale ulipo unaweza kutazama haswa kwa kutumia simu janja yako, lakini pia vile vile kwa kutumia PC au kompyuta mpakato, lakini pia vile vile unaweza kuangalia katika vingamuzi tofauti tofauti ambazo wanaweza kuonyesha mchezo huo. Sisi tu tunakukumbusha na kukunadia wewe embo subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi uweze kutazama mchezo huo kinaga ubaga. Ebane, ciao.